ni tukio la tembo kuzaa mtoto live, giving birth elephants. Ni katika hifadhi ya Tsavo East National Park nchini Kenya. Mnyama mkubwa zaidi kwenye ardhi, tembo anazaa. Viumbe hawa wana utashi na ushirikiano wa hali ya juu. Ni kama wanadamu. Tembo hudaka mimba akiwa na miaka kati ya 14 mpaka 15 kama mwanadamu. Lakini mimba yake hukaa miaka miwili ndipo azae mtoto. Shuhudia tukio la tembo akizaa, live elephant giving birth. Wow. New elephant added in our world. Mtoto amezaliwa anapiga kelele. Mtoto wa tembo huitwa CALV. Mtoto wa tembo huzaliwa akiwa na uwezo mdogo kabisa wa kuona, na hivyo hutegemea zaidi mkonga wake. Lakini baada ya dakika 20 tu tangu alipozaliwa, mtoto huyu atasimama na kuanza kutembea, na ndio kawaida. Tembo jike, kama ilivyo mwanadamu, huenda mzunguko wa hedhi. Ukiondoa tembo na binadamu, wanyama wengine ambao ni hivyo ni wanyama jamii ya ap, yani nyani, tumbili na kadhalika, lakini pia baadhi ya popo. Mtoto wa tembo huzaliwa akiwa na urefu wa futi 3 na uzito wa kilo 100, lakini huanza kuongezeka kilo 2 kila siku anapokuwa hukua kwa haraka. Mwaka mmoja baadaye hujikuta ana zaidi ya tani 1 ya uzito. Tembo wako katika kingdom ya Anmalia na phylum ya Chordata, lakini katika klasi ya mammary. Kisayansi wanaitwa Loxodonta, na wako wa spishi kadhaa, ambapo wa Afrika huitwa Loxodonta africana na wa Asia huitwa Loxodonta cyclotis, wakati wale wa India huitwa Ephas maximus indicus. Wa Afrika ndio wakubwa zaidi wakifuatiwa na wa India. Tembo. Ukiondoa wanadamu, simba ndio viumbe pekee wanaoweza kuwaua tembo. Kwa ukubwa wake wote, lakini tembo huwaogopa siafu, panya na vyura. Mpaka sasa wamebaki tembo 450,000 tu maporini kote. Baada ya kufahamu kwa kina kuhusu viumbe tembo, elephants, na kushuhudia jinsi wanavyozaa na kuyaona maajabu yao, ikiwemo kufanana na binadamu kwa matukio kama kuzika wafu wao, kwenda hedhi yani period, kulia wakifiwa, hebu tuambie nini pia unakifahamu kuhusu tembo na kipi kinakushangaza kuhusu tembo. Like video na subscribe, kisha comment hapa chini below. Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, uone Dr. Fadhili Emili, yule daktari bingwa anayetikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili, what the father get? Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.